Unampenda Peter? Sana mama. Na vipi Baraka? Hindo ni tamaduni tulorithishwa na mababu zetu vizazi kwa vizazi. Nimekuja na ugeni. Ugeni mbona bila taarifa? Peter, wewe rafiki yangu Baraka, ni msanii wa uchoraji. Baraka, this is Peter. Huo utumba mliotoka nao huko hapa kwangu mimi si utumba. Tano. Anatakiwa mwanaume aoneshe nguvu, ujasiri, umakini. Unataka nini? Kitu gani ambacho unaongea hapo kielewe? Tara, unajua kabisa nimeshaweka hadi kusubiri Neema mpaka arudi. Tunaweza tukalala wote. Lakini bado kama huyu apuuzie mbali, hukuniona hata mimi. Kama unampenda. Kijana wa watu katoka mbali kote huko Ulaya. Lakini wewe unamkatili. Mimi sijali kama ametoka Marekani, ametoka Ulaya, ametoka Asia. Taratibu lazima zifuatwe kama zilivyo. Ulivyo mzuri hapa kijini wa kuache vipi? Asa pa malengo kuna wanaume. Ni washamba. Yaani hawana hata swaga. Mama, nampenda sana Neema. Na nataka kuwa naye. Nampenda sana Neema. Malenga. Umwalami! Umwalami! Hivi unajua naona nini kutoka kwako? Hii hindo itakuwa. Na sioni sababu yote ya wewe kung'ang'ania hapa nyumbani. Ukose la muvee wange. Nikose la? Nikose la mabeni? Aali. Do what you gotta do. Ila Neema atabaki kuwa kwangu. Naweza nikabadilisha mudi yako. Nasemaje baba?